Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu mockups. Na katika video hii tutajifunza maana ya mockup, lakini pia tutajifunza wapi tunaweza tukapata hizi mockup, lakini pia kitu cha mwisho ambacho ni kikubwa lakini pia kikuu zaidi katika video hii itakuwa ni namna ya kutumia hiyo mockup. Pia mwishoni kabisa wa video yetu tutajifunza tip moja ambayo itakusaidia wewe kustep up game yako ya mockups ambazo unazitumia. So usisahau kuangalia video hii mpaka mwisho, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu basi usisahau kusubscribe, kwa maana kuna vitu vingi tunazidi kuendelea kuviandaa kwa ajili yako. Na mockup ni nini? Mockup ni design ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kusaidia wewe kama designer kupresent design zako katika uhalisia, na hichi kitu ni cha muhimu sana kwa mteja kuweza kukubali design kirahisi zaidi, kwa maana tayari anaona ile design ikitumika katika uhalisia. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kukubali kwake. Lakini pia ushauri mzuri ambao ningekupatia kuhusu mockups ni kwamba kila design ambayo unaifanya, iwe ni flyer, iwe ni sticker, iwe ni business card, hakikisha kwamba umeshaiweka katika mockup kabla ya kumtumia mteja wako. Hata logo pia ongeza tu kaiweka hata katika bango, na baada ya kuweka katika mockup ndio umtumie mteja wako, na itakuwa rahisi zaidi kwa kazi yako kukubalika. Na mockups unaweza kuzipata katika websites nyingi, na ukifungua katika description yetu tumezilist websites chache ambazo unaweza ukazipata mockup hizi. So moja kwa moja katika design yetu, so ukishafungua download yako au mockup yako ambayo umeipata kutoka kwenye hizo websites ambazo tumeziandika hapo katika description, utaifungua na uncompress kama imekuwa compressed, na ukisha uncompress utaifungua, itafunguka na itakuwa katika sehemu hii hapa. Na cha kufahamu kwamba mockup sio ngumu kutumia, ni rahisi, na tunatumia ufahamu wetu ule ambao tumejifunza katika tutorial zetu zilizopita za kuhusu layers na vitu vingine. So cha kwanza kabisa, ukifungua mockup yako unaweza kukuta kama kuna picha kama hii ambayo ni kwa ajili ya hawa waliotengeneza hii mockup kwa ajili ya kujitangaza zaidi. So ongeza tu kaitoa hii hapa, lakini pia utakuta kuna sehemu imeandikwa edit me, lakini pia katika mockups nyingine utakuta wamesema place your design here au edit here, au neno kama hayo ambayo yanakuongoza wewe kufahamu kabisa kwamba natakiwa niweke design yangu hapa. Lakini pia ukiangalia hapa kuna kitu kimeandikwa color cap edit me here, na hii inahusika tu na kuedit rangi ya hichi kifuniko hapa. So design nyingine zinaweza zikakupatia, lakini pia nyingine zisikupatie. So moja kwa moja tutafungua kwenye mockup edit me kwa ajili ya kuplace hii design yetu ya sticker ya honey. So uta double click hapa kwenye thumbnail, uta click mara mbili na kama hivyo, na ikifunguka utaona ile design ambayo tulikuwa nayo katika huku hivi hapa mbele, ndio design ambayo tumeikuta huku pia. So ambacho unatakiwa kufanya kama designer ni kutoa hii design ambayo tayari ipo, au unaweza ukaiacha kwa sababu tukiweka layer nyingine juu yake haitaonekana tena. So utaleta ile design ambayo tayari umesha design katika Photoshop ya kawaida bila kupindisha au kuongeza chochote kile, alafu tutakuja tutaiplace hapa. So mimi nitaichukua design na kuiweka hapa kwa haraka. Na ukishaichukua design yako na kuiweka hapa, unaweza ukabonyeza tu Control T kwa ajili ya kuiresize ikakaa vizuri, lakini pia kuongezea vitu vichache ambavyo vitaifanya design yako ionekane vizuri. Na kama mimi design yangu ilikuwa ina opacity, kwa hiyo nitaongezea background nyeupe hapo ili ikaonekane vizuri. So nitaongeza layer mpya chini ya hiyo ya keep clean, nikishikilia control itatengeneza kwa chini yake kama hivyo, alafu nitabonyeza Control A, alafu nitaongeza adjustment layer ya solid color, na kama hivyo nitaweka rangi nyeupe na itakuwa tayari imesha solve tatizo langu. Na ukishamaliza unaweza kubonyeza tu Control S katika keyboard yako, au ukaja hapa juu kwenye file na kubonyeza save kama hivyo, na ikisha save basi ile design yako itaonekana tayari kwenye mockup yako. Na kama hivyo ungeweza ukabadilisha rangi kama tulivyosema ya kifuniko labda, na utakuja tena katika hii smart object hapo, uta double click tena na itakufungulia sehemu nyingine ambapo kuna ile rangi ya kifuniko kule. So utakuja tena uta double click, na ukishafanya hivyo ungeweza ukaweka rangi, na mimi nitatumia rangi hii hapa leo ambayo color code yake ni hii hapa, alafu utabonyeza okay. Na ukishabonyeza okay, procedure ni ile. Unaweza kubonyeza Control S katika keyboard yako, lakini pia kubonyeza kwenye files save. So kwa sasa tutatumia Control S kama hivyo, ina save. Alafu ukija huku utakuta tayari rangi ya kifuniko imebadilika. Lakini pia kitu kingine, ungeweza kubadilisha rangi ya background yako ambapo mockup imekaa, ili kapate kuonekana vizuri zaidi na ina interact vizuri na background yako. So ongeza labda kuongeza ukaweka iwe orange kidogo, au vile ambapo utaona itapendeza zaidi. So mimi nitaacha hapo, na huu ndio utakuwa mwisho wa tutorial yetu ya namna ya kutumia mockup. So kitu kimoja ambacho kinaweza step up game yako ya kutumia mockups ni kutengeneza
mockups zako mwenyewe kutoka kwenye picha au objects ambazo tayari zimeshatengenezwa. Na hichi ni kitu ambacho tutakikava katika tutorial ijayo, na kitakusaidia wewe pale ambapo unahitaji mockup fulani lakini hiyo design hauikuti katika mtandao. So ongeza tu katafuta picha na kuipachika hiyo mockup yako. So kama umependa video, usisahau kulike, lakini pia kuacha comment yako juu ya video gani ambayo ungependa tutengeneze katika tutorial zinazofuata, na nikutakie siku njema sana. Karibu sana, tukutane tena kwenye tutorial ijayo.